Kesho nimewaambia. Fanye mazoezi. Mimi nashukuru. Najua wenzetu wengine watatujoin. Kuna wengine ambao wana special assignment ndio maana tuko nao. Lakini utaratibu huu ni mzuri. Unaweza kujipima leo mpaka kesho. Kesho kwanza usingizi, leo utapata usingizi mzuri. Sababu mwili utakuwa umerelax. Unajiregulate kwa kile kilichoingia mwilini. Lakini kesho ukiamka utaamka fresh. Lakini fika jioni usirelax. Fanya mazoezi kidogo hata ya ndani yale. Ili mwili sasa usije ukachacha. Asubuhi hivyo hivyo. Jumamosi ijayo kama nilivyosema tutakuwa na zoezi la usafi. Hizi zoezi tutafanya saa 12 mpaka saa 2. Kwa hiyo sisi tujiandae, tukimaliza pale tunafanya hata mazoezi ya saa 1 hivi ili kuendelea na ile sequence yetu. Tarehe 19 kama tulivyosema itakuwa Jumamosi. Sasa ikiwa Jumamosi asubuhi, kwa sababu licha tarehe 9 hizi zoezi la usafi litaendelea kwa kila Jumamosi. Kwa asubuhi tutafanya usafi, then tutapumzika, tutapangia na muda. Nimeona tufanye hivyo kwa sababu itatusaidia sana. Kuna vigonjwa vingine havina haja viwepo mwilini. Na pengine unaweza kukuta mtu unamtazama akikwambia na miaka 50 wasa hata sio kweli. Ni kwa sababu ya mazoezi tu. Hakuna mkorogo wala nini. Mkorogo ni mazoezi. Kwa hiyo tuwape salamu wenzetu kwamba tumefanya, zoezi ilikuwa zuri. Next week tutaongezeka. Leo nimecontrol mazoezi. Umeona kwa mara ya kwanza ukianza mtu unaweza kumuumiza. Sisi watu wazima tungejaa misuli pale kajamu. Afrika wa kazi. Kwa ni washukuru sana. Niwatakie weekend njema. Wale wanaenda kwenye harusi kimya kimya. Sawa eh? Sawa. Ili tukashiriki na mwenzetu. And then Jumatatu wote tuwepo. Basi. All the best.